Kwa hapa kwa ajili kuna mbuzi iliza kitu ambayo sio mzuri. Amekaa kama mtu hivyo kama gorila unaona lakini akona muscles akona upara akona shingo kubwa na kifua kubwa sasa na mabega makubwa sasa angalia pande ya uso uso inakaa kama mtu lakini tunajiuliza kwani hii mfano ya hii kondoo ni mfano gani. Sasa tunajiuliza tukiwa kama kijiji juu hatujawahi kuona kitu kama hii tangu tuzaliwe. Ni maajabu imekuja. Kromosomu ya mtu huwezi shikana na ya mbuzi. Kwa hivyo iliyoko ni hii mtoto amezaliwa wa kondoo akiwa na disability. Na hiyo ndio tunaona hapa ni mtoto amezaliwa akiwa na disability. Kwa hivyo si ati kuna mtu ameshika mtoto mbuzi ikazaa mtoto hapana kuna kitu kama hiyo. Unaona huyo mbuzi wakati alizaliwa banda kupasua alikuwa na kilo 8. Hizo kilo 8 hakuna mbuzi ambaye amesaa ikuwe. Sasa unaona mbuzi aina hiyo hapa tena. Sasa hiyo ni maajabu tuseme hapa mwea ni viva ni maajabu. Tabisho gumwangi. Nilikuwa nimekuja ni mjionee mimi mwenyewe. Hiyo mtoto ya mbuzi ndio tuongee na yeye nijue baba yake ni nani. Na mama yake ni nani? Mimi naongeaga hata na maiti. Hata na makaburi. Yasiogopage nikisema. Ama ni kama mama tarari.